Naitwa Tiba Linasa kama isi unavyonijua, lakini samani sana kwamba nimekaa muda mrefu sana bila kuwaletea kipya. Kwa sasa niko na msanii kutoka kwenye kundi la filamu hapa mjini Denmark. Mtasikia mengi kutoka kwake karibuni. Karibu kaka. Asante. Naomba ujitambulishe mwenyewe. Asante tena kwa kunipokea hapa. Mimi nadhani sio mgeni hapa, kila mtu ananifahamia. Kwa jina maarufu naitwa Frank Salumu, mchezaji wa VAD Film Production. Kwa sasa hivi atatuambia mengi kutoka kwenye VAD. Nafikiri mmenitumia SMS mingi kuniuliza kwa nini VAD siku hizi imekaa kimya. Lakini yeye ndo atatuambia mengi sana kutoka kwenye VAD. Kaka, watu wameniuliza maswali mengi sana. Tuliona ulitoka hapa ukaenda Holland pamoja na wenzako huko, ukaenda kucheza filamu. Filamu ile ilitoka kwa jina la TAO. Nafikiri sijasahau. Lakini kwa sasa hivi tunakuona tena huko kwenye kundi la VAD. Sasa hapo nashindwa kuelewa. Nafikiri hata na washabiki wako nashindwa kuelewa. Uko wapi kabisa kabisa? Tuambilishe ukweli. Nashukuru sana kwa swali hiyo. Kibinafsi kama mimi, nitakamata hiyo mambo atio ifinikie kidogo. Leo umesema umepokea msanii kutoka kwenye VAD production. Tuongelee kuhusu VAD. Afu hiyo mada nyingine tutaongelea siku nyingine. Watu wameniuliza mengi sana, wewe ndio unajua mengi sana kuhusu VAD. Hivi kwa sasa hivi VAD imefikia kiwango gani? Ningependa niseme washabiki wetu wa VAD production wasubiri. Tumefanya kazi nzuri sana na wasanii kutoka Holanzi huko. Tumechangana, tumefanya kazi na najua kazi ilikuwa nzuri sana. Na salamu yangu namsalimia rais wa NGG Alex Bikoromana. Kwa hiyo salamu yangu mfikie vizuri, nadhani amenipata hapa kabisa. Hasa mbona tumesubiri sana? Yaani tulipata matangazo ni muda mrefu sana. Imechukua muda mrefu, ni kitu gani? Wakati gani itakaotoka? Yeah, nimekusikia dada kwa hiyo swali. Unajua movie ni kazi. Na movie sio kulala unaamka kama unaota tu unatengeneza chapati kwa maragi. Yaani umetoa movie na kazi. Na imechukua muda mrefu kufuatana, ni kazi nyingi. Yaani kuna vitu infecta inabidi azidi kuitengeneza mzuri. Tunapenda vitengeneze vizuri wakati itatoa, kila mtu afurahi akisema VAD imefanya kazi nzuri. Sio kama wengine wanarupuka tu, leo amelala na amuka na toa movie, amelala na amuka na toa movie. Kwa hiyo sisi tunapenda kutengeneze kitu kizuri, watu wakione wafurahi kama hivyo. Sasa kwa sasa hivi VAD imefikia kiwango gani na ni filamu ngapi ambazo zipo ambazo mtatuletea muda si mrefu? Kwa sasa tumeshacheza filme tatu. Ya kwanza inaitwa Chozi Langu, ya pili Sorry My Wife, na ya tatu ni Mwamini Nani. Na waambia washabiki wasubiri, hiyo ni kali kabisa na wakiona watafurahi. Sawa, tumesikia kisu ulivyosema, basi hizo filamu mtatupatia kwa bure au tuweke pesa? Sio kwa bure kila siku. Yaani mshazoea vya bure. Sasa na mimi mchangie VAD nayo izidi kupanda bwana. Sawa, tumesikia kile ulivyosema na fikiri hata mashabiki wote wameshasikia ulivyosema. Sasa tunauliza, kuna filamu moja ambayo tumeona kwenye YouTube ambayo inaitwa Mawenge. Mawenge hatujui kama ndio imeshia pale au mtaongeza tena, kuna vipindi vingine ambavyo vimebaki. Ndio maana nimekueleza kama filamu ni kazi. Kwa hiyo Mawenge bado itakuja. Itakuja. Ndiyo tunaita kama seri, takuja na bado tuko kwenye kazi, tunaitumikia kazi, takuja. Asante sana, nafikiri umesikia kisi Frank alivyosema. Amesikia mengi tu na amesema mengi tu mwenyewe. Amejibu maswali kama kisi nilivyo mwoji. Kwa hiyo, tunataka tumulize Frank kwenye ile filamu alicheza kama nani. Na si mimi peke yangu, tunafikia hata na wewe, utajua na utasikia alicheza kama nani. Kwa hiyo movie nimecheza kama mume wa ndani, mume wa mtu. Washabiki wote kwa sasa tunataka kuona kipande fulani tu cha kazi ambayo Frank alienda kufanya hapo Holland. Kwa hiyo na mimi na wewe tuone kazi yenyewe ambayo Frank kwa sasa au kiwango ambacho Frank amefikia. Baby. Yeah, thank you. Wow.
Karibu baby. Umeshafika usijali. David. David. Naam. Huyu ni Mr. Jim. Okay. Ni mpenzi wangu. Baby. Huyu ni mfanyakazi wangu. Ya, yeah, wow. Lakini pia anasaidia kazi za ulinzi ulinzi hapa nyumbani. Unajua anahitaji ulinzi. Okay. Yep. Anasemaje? Naomi nini? Tunaenda juu kupumzika. Mishuko kufahamu. Basi endelea na kazi tuko juu. Hataki usumbufu. Naomi. Naomi. Naomi nini? Eh? Nakuuliza Naomi kitu gani? Muone kule. Nimekwambia hataki usumbufu. Twende baby. Baby, ya nimefurahi sana uje kuja. Tapia nimefurahi kabisa kuwa hapa. Kweli? Ya, kweli kabisa. Ya nimekumisi long time. Ah, acha wewe. Muone. Romantic wewe nakuamini tu. Eh, utakunywa kinywaji gani? Mm. Ya. Una wine? Wine na mushroom. Anyway, namba simu hapo basi nimwite huyo tukutane. Alo? Ya, namba tulete vinywaji huko juu. Ya, ufanya haraka. Okay. Ya, nijisikie huru. Usijali tu wewe wangu, usijua tena. Kwa moja tu. Weka hapo mezani. Angalia simu hiyo. David. Yeye angalia mwa shindani humu wewe. David, hebu toa hii koti. Ni ndo alimna shindani hivi kabisa. Usijali mwisho mwezi unamkata mshahara wake. Ya, wewe ndo unamfahamu wewe, jaribu kumwelewa. Kiswahili unajua kidogo kinamsumbua. Usijali. Shika. Kunywa baby. Usijali. Mimi nimekuambia na kunywa wine. Sasa Naomi. Naomi nini? Naomi nini? Eh? Hebu toka nje. Please toka. Nimesema David toka. Toka nje. Ndio hapo sasa unafanya kazi ndani hivi kabisa. Wewe mwache tamkata ile mshomaizi. Unaangalia kitu gani? Nimekwambia toka nje. Bibi mbele kumbeki ni wapi? Waso waso waso. Kuna mtu. Na miezi yake na inahesabika tu hapa ndani. No, stopa mshahara tu usijaje tu. Frank, tumeona kazi ambayo umeenda kufanya huko Poland. Hongera sana kwa kazi na nimeona kwa sasa hivi yani umekuwa juu sana. Yani umekuwa juu. Sitakwambia sana kwa maana nikikwambia sana hautazidi pale. Kwa hiyo nimekwambia kama ujikaze ili upate kuendelea. Sasa nafikiri umesema kama umecheza filamu tatu. Mhm. Hii hapa tumeshaona umeenda cheza hii ni chozi langu na kuna filamu mbili hapo ambao atukona. Kwa hizo filamu zote hapo umecheza ndani au hizo haujacheza? Asante tena dada kwa pongezi lako. Kwa hiyo movie tatu nimecheza moja tu, chozi langu. Na unajua Vedi na wasanii wengi, kuna Richard, kuna Kevin Black, kuna Justus. Wako wengi sana. Sasa sio mimi tu ndio nitacheza, tumegawagawa kidogo kidogo kila sehemu kila mtu anachukua. Ni kama bata, kila mtu anakata kadogo kadogo. Sasa kuna swali nyingine bwana Franke, tunaomba tuambie hata mashabiki wako nafikiri au mashabiki wenu wa VAD wanataka wajue kwa nini VAD yani inachukua muda sana kutoa filamu hapo. Yaani saa zingine paka tunasahau kabisa ya kwamba kundi la VAD alipo. Utuambie kwa nini zaidi sana mnakaa kimya sana hivyo. Najua waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo VAD
ni kazi tu. Kazi inachukua muda sana na ndio maana inachukua muda mrefu sana. Fidi napenda itengeneze vitu vizuri kila mtu akiona anafurahi. Na kuna makundi mengine yanafanya vitu vya haraka haraka na haifurahishi watu. So na yako andika script ni kazi sana inabidi mtu afikirie historia nzuri na watu wafurahi. Na ndio muda inatuchukua sana. Swali lingine ni kuhusu tumeshaona mmecheza na wasanii wa kutoka Tanzania wasanii wengi sana. Sasa kuna mashabiki wako fulani au mashabiki wenu wa VAD walitokea kuniuliza ya kwamba yani VAD imeshatoka hapa kwenda Tanzania kucheza au ni wale wasanii tu wanatoka Tanzania kuja hapa kucheza. Na ni kivi yani ni vipi sana gisi mnavyounganishana nao yani? Unajua VAD ni kundi kubwa na VAD sio hapa sio tu Europa, VAD hata Afrika wanatuangalia kwa kufuatana na kazi yetu nzuri tunafanya. Na ningependa nikujibia hapo hiyo swali ya kusema tumepata aje contact na wasanii wa Tanzania. Bado VAD hajashuka Tanzania ila baadhi ya wasanii wachache wa Tanzania wamesha kuja hapa Denmark. Wakafanya kazi pamoja na VAD kama Msikomba, Mr. Nice na wengine pia tu siwezi nikawataje na wengine pia watakuja tu itakuwa kama surprise kwa mashabiki wetu siwezi nikawataja majina yao hapa. Bwana Frank, nafikiri nimesha kuchukulia muda wako mwingi sana. Nafikiri nyewe wasanii bwana tunajua na mambo mengi mengi sana. Na nafikiri ya kwamba una mtu fulani ambao unaweza ukampa salamu zako. Asante sana na watu kibao dada. Najua hapa nikianza salamu tumeweza tukakucha hapa. Salamu yangu ya kwanza nimemtumia rafiki yangu huko Amerika, Pasir Road, zimfikie. Ya pili namtumia bwana Richard, nadhani hapa ananipata, ni msanii mkubwa sana mwingine wa VAD. Ya tatu imfikie bwana Rama, mgeni wangu ametoka huko Holland. Yaani ninaongea hivi mwenyewe amenisikia kabisa. Kosu, salamu ifike vizuri. Ya tano nikiangalia hapa ni watu wa Denmark sio wa nje kwanza. Hao ni wa ndani kabisa, hao kabisa. Mimi nilifikiria kama mimi ndo nakuchukulia muda sasa, muda mwenyewe ndo unachukua wewe sasa. Salamu yangu hata namfikie Patrick Mboma. Kwenye iko ananipata kabisa vizuri. Na hata namfikie director J. Taka de pointe de base. Ya sita Ali Baba. Papa na J. Salamu ifike. Nadhani yeye mwenyewe ananipata kabisa, anajua kama ni nani yule anatoa sauti ya Simba hiyo baba. Tati mfikie mke wangu Tiba, mfikie watoto Norata, Rachele, Faida, salamu yote wafikie mabizu mwe. Ya mwisho na malizia Oliviano ya suka. Asante wewe. Mlikuwa na Tiba Show kwa siku ya leo na kwa sasa hivi tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa na Frank, tumeshamaliza. Na wiki ijayo tuko na msanii mwingine ambaye anaitwa Justine Zawadi. Nafikiri mnamfahamu, ameshafanya mengi tu kutoka kwenye kundi la VAD Film Production. Asante, karibuni.